Hello my people, Sasemi, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni subscribe. So guys, hii story, hii video, nataka ikuwe tu kama awareness. I know tumeongea hizi vitu sana, but I want this one, ikuwe kama awareness. Kwetu watu wenye, tuko gun. Sawa, watu wengi wenye wako online wanatuongelesha ama wanatudate, wanajuanga weakness ya watu wako gun. Some of us are very desperate for love. Watu wanajuanga hivyo and wakipata a small chance, wanaitumianga kuitumia. Opportunity comes once. Sawa, so this story should be like na create to awareness. Okay? Kuna hii kafide unaona kwa screen, guys. Huu msichana alikuwa anatembea jana. Jana asubuhi kuanzia hapo kitu saa moja hivyo pale town Nairobi. Akiomba usaidizi. Msichana alifika tao, alifika Kenya. Sawa, akafika Kenya on Saturday siku na akachukuliwa na jamaa mwenye according to huyu msichana walikuwa wamedate na huyu jamaa walikuwa wamedate for less than 6 months online, dem akiwa Lebanon and then akamaliza contract akaenda Kenya. Walikuwa meet. So wakiongea kwa simu jamaa alikuwa okay. Alikuwa anaona ni mtu mzuri, alikuwa anaona siji like walikuwa wanaongea tu akiwa sawa. Ajeona ubaya wowote, dem akaamini huyu jamaa sana. And aka plan kwenda nyumbani na huyu dem akaamua chukudo na huyo jamaa pale airport on Saturday. Kufika airport achukuliwe na huyu jamaa. Jamaa akamkujia vizuri sana. Akahaya gari wakamwendea. But ujama hakumpeleka kwake kwa nyumba, alimpeleka kwa lodging, kwa Airbnb Nairobi town. Alimpeleka kwa Airbnb. Wakafanya tu mambo zao, wakalala, but the next thing dem aliamka asubuhi akiwa peke yake kwa room. Akiwa peke yake kwa room masaa ya saa moja hapo. Yaani ameamka tu akajipata tu ako peke yake. Sasa asubuhi anashinda mtu alienda wapi? Anajipata ako peke yake. So for the first time dem akajiambia labda ameenda bathroom acha ni lalale. Akaona hapana huyu mtu arudi. Dem kuamka tu achukue simu apigie jamaa, akapata simu haiko. Alijipata kwa hiyo room ako peke yake. Venye tu mnamuona tu na hizo nguo ndo walitoka Lebanon hivyo. Aliachiwa tu zile nguo zilikuwa alikuwa amevaa na viatu. Kajipata kwa room ako peke yake. Jamaa ameenda na simu, dem alikuwa na pesa, alikuwa na some dollars na bags. Alikuwa na bags tatu. Alibeba hadi ad bag. Unajua sana sana tunalipia kwa dege unaingianga na 23 and then 7 kgs za mkono. Huyu jamaa alibeba zote. Everything. Na unajua wakati mwingine tukitoka hizi mainji tunabebanga tu vitu mpya, unafanyia watoto wako shopping, unajifanyia shopping wewe mwenyewe, unafanyia mamako shopping, watu wenu shopping. Umebeba some important things kwa ile bags. Dema alijipata kwa room peke yake. Sawa, ajui jamaa alienda wapi, hata ajui anything about this guy. The only thing anajua ni jina ya jamaa, ana hata picha of which even the jina. Mtu anaweza fake jina. Ana hata picha. Simu ilienda. Jamaa alikuwa ameshajua password ya huyu dem. So akienda obvious ata delete everything even kwa social media in a way that dem hata akilogin tena kwa account yake maybe ya Facebook ama ya wapi aizipata hata picha ya moja ya huyu jamaa. Na jamaa akaenda hivyo na dem akabaki kwa hoteli. Alikuwa atabia kitafuta usaidizi hata apewe pesa zimufikishe kwao town. Kama hapa mnamuona sasa yako kwa pale kwa gate ya KICC, alikuwa ametembea Nairobi. Ni asubuhi lakini ametembea karibu miguu ikuwe na vumbi. Na ni asubuhi na kuko kuna nyesha nyesha. Imagine alitembea distance inatosha na aje ama alitembea for how long? Kitambo hiyo miguu ikuwe chafu hivyo. Analia tu nisaidieni tu nimefanya kumeenda. Anaelezea watu venye kumeenda lakini pia ni hard sana watu wamsaidie. Now I just pray alipata usaidizi wenye maybe alikuwa anatafuta afike kwao. So hii story kwa kama awareness. Unajua wakati mwingine ukienda nyumbani if unaenda kumeet mtu, some of these people maybe hawajui vizuri. Of course kuna that person mwenye unaweza kuwa umedate na yeye for the longest time and you trust that person so much
and you have some personal information of that person, unamujua, maybe apart from social media, unamujua. Sawa, uwe mtu unaezaamini. But again, you're dating someone and then anakuambia kuleke kwa hoteli, kwa lodging, kwa Airbnb. Swali yangu inakuanga ni, na sijui kwa nini hamjulizangi hii swali. Kwani yeye wakati ulikuwa mnadate alikuwa anaishi wapi? If this person anakupenda maybe venye anakuambia, kwa nini asikupeleke kwenye alikuwa anaishi? Hata kama ni kwa shimo, and then tu kwa hiyo shimo mwingie nyinyi wote. Kwa nini akupeleke kwa Airbnb? Kwa nini akupeleke kwa hoteli? Kwa nini asikupeleke kwake? And why are you trusting someone stranger akupeleke kwa hoteli? Hata before niendelee, acha tushukuru tu Mungu huyu dem akuuliwa. Sikizi kuna a lot of cases mtu unapelekwa Airbnb and then unauliwa. And then watu wenu wanaanza kuitishwa pesa. But we have to thank God that huyu hakuuliwa. Aliachwa tu pale kama amedragiwa. It's like aliekewa dawa, something like that. Unajua kuna ile dawa inakuanga ya kulalisha mtu unapakwa tu hivi kwa uso na unalala. Hata mtu akikusalimia town, mwananga town sometimes watu wanaibiwa. Unasalimua na mtu and then ile dawa inaanza kukuingia polepole, unaanza ku lose conscious, unajipata ni kama uko dizzy unalala. Kwa ile process ya ukiwa dizzy pale town ndo mtu huibiwa. Sasa wakati uko na mtu kwa room anaweza kuwekea that the same dawa, unakuwa dizzy, una feel unconscious, unajipata umelala. Anakuibia venye anataka. Kama simu umefunga na fingerprint anaitoa na mkono yako na ujisikii. Hiyo dawa ndo hadi watu wanaikewa sahi kwa magari Nairobi wakiibiwa Madrid. Mulisikia hivyo? So we have to thank God that huyu msichana hakuuliwa. Tuko na a lot of cases ambapo wasichana wameuliwa kwa Airbnb, kwa hii process ya kuibiwa. Tushukuru Mungu hakuibiwa. Another thing, tuombe hakuwe hakupatiwa any ugonjwa apart from kuibiwa. Now guys, mtu amekupeleka kwa lodging, kwani alikuwa anaishi wapi? Yaani kama ni mtu unatumia akili yako venye inafaa ama una think twice. You know watu ni vizuri mtu ku think twice before you do ama you take an action. If any mtu unafikiria, utajiona, utaelewa that mtu anakupeleka lodging ama Airbnb, hiyo ni number one red flag. Because huyo mtu amekuwa akiishi wapi? Amekuwa like all those ones mlikuwa mna date, alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi, kwa nini asikupeleke? Hivyo anakupenda hata kama anaishi Kibera nyumba sijui, na hata kama anaishi nyumba ya nyasi, sijui nyumba ya nini, akupeleke kwa hiyo nyumba. But amechoose kukupeleka lodging ya B&B, kuna kitu hapo. Kuna kitu. Na hawa watu wanajuanga sometimes ati tumetoka Uarabuni, tuko na a lot of important things kwa hizo mabagu zetu. Let me tell you. Unaweza pata mtu tuwe umetoka Uarabuni. Mtu anadhani kwa hiyo bebagi yako umebeba sijui madhahabu, sijui nini. Anadhani umebeba vitu nyingi very important. Some of them wajui tunabebanga hata mavitu second hand. Manguo tu ni kama mtumba tu tumebeba. Vitu zenye hazina maana. We unaenda hapo unajekelea kimtu kinakuibia. And this is not the first case, guys. Nimejaribu kuwa create awareness for the longest time, but I'm skiangi. Mnaonanga wakati mtu anafikanga airport anachukuliwa na family, mtu akuangi mjinga. Mnaonanga wakati mtu anafikanga airport anakuwa ametafuta taxi impeleke direct kwao, mtu akuangi mjinga. Akuangi mjinga, guys. Ni juu ya vitu kama hizi because we don't know who to trust. Mtu umedate na yeye miezi sita, guys. To be honest, miezi sita is not enough to trust mtu to an extent of akuja kuchukua hapo takupeleke sijui ya Airbnb. Not even kwa nyumba. Airbnb. Guys, are you serious? No matter how desperate you are, no matter how much you miss to be with a man, usikubali kutumika vibaya. Usikubali kujingiza kwa hizi mitego. Sahi Nairobi kila mtu ako hustling. Watu wanatafuta pesa kwa majia zote. Kila kona watu wanatafuta pesa. Ukijiachilia hapo na umetoka Gulf, people will take advantage of you. Sawa. If unasafiri, kindly tafuta trusted person. Tafuta to that trusted person mwenye atakufikisha mahali unaenda. Hata erufike kwenu kwanza. Sometimes kufika kwenu kuona watoto, kuona wazazi, it's better than kufika utolewe nyege na uibiwe. It's better than kuenda kulala kwa Airbnb na mtu mwenye hata haujui. Of course you can go with maybe your partner, maybe anaishi mbali, maybe we umefika usiku, maybe ametoka mbali kitambo afike Nairobi. So, muna just spend the night kwa Airbnb mkingoja asubuhi ifike muende zenu. Lakini sasa
mtu anakuambia anaishi within Nairobi. Within Nairobi ila anakupeleka ya B&B. To do what? Kukuibia. Wacheni kukua that desperate guys. Tafuta someone. Na wenye amuna trusted taxi. Wenye amuna taxi trusted inaweza wakujua wapeleke kwenu. Niitisheni namba. I can help you kupata taxi ama Uber trusted. Ikupeleke hadi kwenu. Sawa. Yenye utajua hata nikitoka hapa niende direct kwetu. Susan anajua. Susan ako. Anajua mtu mwenye amenipeleka kwetu. Ama Susan ndo amenipea huyu mtu, so I can trust this person. Si kwenda kurukia tu watu wa online hivi hivi tu hivi hivi unanipata umeibiwa. No. Mi ufeel vibaya nikiona mtu umesafa huku mzima miaka mbili. Mungu amekuepusha na kifo za uharabuni alafu ufike Kenya unacheza ujinga unapoteza kila kitu within a minute. It's so sad. So sad guys, it's not a joke. Hii kitu kuwa painful sana. Okay, so be warned, okay? Watu wengi kwanza wakiona bag yako iko na kale ka tag, ka airport kale ka white, wanajuanga bas, hii bag imebeba everything I need in my life. Hawajui hata bag yenyewe iko na nothing inside. Hawajui hiyo bag ina vitu za maana ziko ndani. Watu hawaelewangi, hawaelewi. That's why unasikia mtu ukitoka, ukifika, ukienda Kenya, hivi unafika airport, tafuta someone trusted. Akupeleke kwenye unaenda. Guys, akupeleke kwenye unaenda. Si mtu atakuachia kwa ataenda na akuibie mahali. Si mtu ataenda tu akulale na wewe alafu akuibie everything, akupake madawa ulale uamke ujipate uko wewe na Mungu. Hapana. Ni uchungu msichana anazunguka akililia town. Yes, we are thankful ajaibiwa, but we are sad. Jua alifika akacheza kiujinga na tumeisha hapa kuwapea ku create awareness about his story. Ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. If unasafiri kujua na familia, if hauna familia na if hauna anybody anaweza kukujia, mimi ni text pale TikTok ama hata hapa kwa YouTube, itisha namba yangu, I will connect you na someone trusted mwenye atakufikisha kwenu. Nitakuconnect na ile Uber yenye itakufikisha ama taxi itakufikisha kwenu ukiwa mzima, yenye utajua hii iko juu ya Susan. Hii nikiona shida ni juu ya Susan, yenye itakufikisha kwenu ukiwa 100% safe. Otherwise usiende kurisk. Usiende kurisk. Tujaribu tu kusaidiana guys. Don't go there uanze kurisk risk na mtu umemeet miezi mbili miezi. Unajua mapenzi ya miezi kadhaa inakuanga sometimes inakuanga inakuanga so confusing and very dangerous. Hivyo ndo mwenzetu alijipata Kenya with yeye tu na Mungu.